Zaidi ya watu 60 wamejeruhiwa, baadhi yao wakiwa katika hali mbaya katika shambulio la drone kaskazini mwa Israel, kulingana na waokoaji wa kwanza. Hakukuwa na ripoti rasmi za vifo kutoka kwenye shambulio hilo mara moja, lakini idadi kubwa ya majeruhi inafanya shambulio hilo kuwa moja ya machafuko makubwa tangu vita vilipoanza Oktoba mwaka uliopita. Habari hizi zinakuja baada ya Hezbollah kusema Jumapili kuwa ilifyatua kundi la drones za kushambulia kwenye kambi ya mafunzo ya wanajeshi wa miguu ya Golani huko Binyamina, kusini mwa Haifa. Kikundi hicho cha wapiganaji chenye makao yake Lebanon kilisema shambulio hilo lilikuwa ni jibu kwa mashambulizi ya Israel nchini Lebanon Alhamisi, ambayo yaliwaua watu 22 na kuwajeruhi 117, kulingana na Wizara ya Afya ya Lebanon. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limesema Jumapili kuwa lilizuia kifaa kisichokuwa na rubani kilichorushwa kutoka Lebanon, lakini halikubainisha mahali kilipotoka. Huduma ya uokoaji ya United Hatzalah ilisema imesaidia zaidi ya watu 60 waliojeruhiwa kwa hali mbalimbali, baadhi yao wakiwa katika hali mbaya, nzito, wastani na nyepesi. Helikopta na ambulance ziliwaondoa majeruhi wote, iliongeza. Brigade ya Golani ni kikosi cha wanajeshi wa miguu cha IDF ambacho kimepelekwa kusini mwa Lebanon. Walioumia walihamishwa kwenda katika hospitali mbalimbali nchini Israel, ambapo kituo cha matibabu cha Hillel Yafe kaskazini kati mwa Israel kilisema kinawatibu waathirika 36 kutoka kile kilichoelezwa kama tukio la drone, kikiongeza kuwa walikuwa na viwango mbalimbali vya majeraha. Kituo cha matibabu cha Sheba Tel Hashoma kilichopo Ramat Gan kiliambia CNN kuwa kinawatibu watu 3 waliojeruhiwa katika tukio la Binyamina, 2 kati yao wakiwa katika hali mbaya, wakati hospitali ya Ramban iliyopo Haifa ilisema inawatibu watu wengine 3. Kituo cha matibabu cha Emek kaskazini mwa Israel kilisema kinawatibu watu 4 waliojeruhiwa. Hospitali ya Beilinson ilisema inawatibu wengine 3, na kituo cha matibabu cha Binei Zion huko Haifa pia kilisema kinawatibu watu 3. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.